Karibuni tena katika darasa letu la leo. Bado tunaendelea na kozi yetu ya kompyuta, kozi fupi. Kama kawaida, endelea kusubscribe channel yetu hapo chini na uendelee kupata tutorial yetu. Sasa hivi tunaingia moduli ya 7 baada ya moduli ya 6, ambapo moduli ya 6 tulizungumzia vitu kadhaa hapa kwenye upande wa software. Kwa hiyo tunaendelea na moduli ya 7. Hii ndio moduli ya 6, maana tulijadili maana ya software hapa nini vitu kama hivyo kaza kaza. Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kujadili moduli ya 7. Tunajadili moduli ya 7. Moduli ziko kadhaa tulizobakia, moduli ya 7 tunajadili hapa. Kwenye kujadili moduli ya 7 hapa tunaangalia maana ya uwekaji wa program, ambayo ni mambo ya installation, computer installation. Katika uwekaji kuna ni mambo ya computer installation ambayo tunasema ni setup. Nadhani tulijadili kidogo kwenye nani iliyopita, kuna tutorial ya 5 tulijadili kidogo pale, tulizungumzia masuala ya window, tujadili masuala ya operating system na tulijadili masuala ya historia ya Microsoft company. Tulijadili masuala ya Microsoft company pale, tulijadili kwamba wao wanajadili sana masuala ya programu ambazo nyingi nyingi. Tukajadili kwenye upande wa software, kwamba software inaweza ikawa software moja na programu nyingi. Tukajadili maana pale installation, maana setup kidogo tulijaribu kuongezea. Kwa hiyo maana ya uwekaji wa program katika kompyuta, kwa Kiingereza tunaita computer installation. Computer installation ndio kitu ambacho tulikuwa tunajadili katika moduli hii. Tutajadili hasa katika uwekaji wa program katika computer installation. Computer installation, uwekaji wa program ambao ni computer installation, tunasema ni kitendo cha kuziweka program ili ziweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa, pamoja na viendeshi vya programu hiyo. Viendeshi pia ni software, ni software hivyo. Katika somo hili tunagusia nani vyote, namna ya kuviweka katika kompyuta, how to install. Hiyo ndo maana ya computer nani, hiyo ndio maana ya computer installation. Kwa hiyo katika computer installation hapa, tutakachokuwa tumekiangalia, tutaangalia kwanza nini maana ya bit. Baada ya kujua namna nani ya computer installation, ambao uwekaji wa program, tutaangalia namna ya bit. Bit ni nini katika kompyuta? Kuna kitu kinaitwa bit katika kompyuta, kama mfumo endeshi wa kompyuta hiyo, ambayo inategemea na hiyo program ambayo utakuwa katika mfumo endeshi utakaoweka, utazingatia hii bit ambayo tunaita binary digit. Binary digit ndio tunaita sehemu ndogo kabisa ya data katika kompyuta, hufahamika kama bit, au kirefu chake ni binary digit. Inafahamika kuwa kompyuta inaelewa lugha ya binary tu, lugha ya uwili, yani lugha ya 0 na 1. Kwa hiyo kila bit inaweza ikawa na thamani ya 0 au 1. Kwa hiyo kompyuta huwa inafahamika, inahifadhi data katika makundi ya biti 8 8, yanafahamika kama byte au octet. Na makundi haya kadri inavyozidi kuwa makubwa, ndipo tunapopata kilobyte, megabyte, gigabyte pamoja na terabyte. Hii bit katika mfumo wa uendeshi wa kompyuta Windows, ambao tunaita mfumo wa uendeshi wa Microsoft, unakuja katika matoleo tofauti tofauti, na kila moja ikiwa na kitu cha ziada au mwezi wake. Na muda mwingine inakuwa ngumu sana kuona tofauti hizo mfumo. Mfano mzuri ni huu wa aina hizi mbili za Windows, kati ya biti 32 na biti 64 OC, ambayo hii hapa inaitwa ni OC kama tulivyojadili kule operating system. Inakuwa ngumu sana kwa kutumia mtumiaji. Kwa hiyo katika ile mifumo endeshi tuliyokuwa tumejifunza kule, kuna mifumo endeshi mitatu, kuna Mac, kuna Linux na kuna Windows. Katika mfumo wa Windows yenyewe inatumia biti za aina mbili. Kuna biti
ambayo ni 32 na biti nyingine inaitwa 64. Kwa hiyo program unapokuwa unaiweka ndio hiyo unapoinstall, uzingatia hizi biti za aina mbili. Kuna biti, kuna program nyingine inaingia biti zote mbili. Kila kuna program nyingine inaingia biti moja moja, inachagua biti moja moja. Kwa hiyo unapoenda ku download lazima uzingatie kwamba hiyo kompyuta yako uliyokuwa ni ile window leo install inatumia biti ngapi. Microsoft walianza kuachia toleo la biti 64 katika mfumo wao endeshi. Kwa hiyo katika mfumo wao endeshi wao walianza kuachia kwenye ya nani ya 64 biti 64 ndio kwa walikuwa wanatia. Pia mfumo endeshi ya 64 na 64 inatengenezwa ili kuendesha na aina ya processor inayopatikana katika kompyuta husika. Kwa hiyo kompyuta inayotengenezwa na una processor, processor ikiwa kubwa basi unatumia biti kubwa, kama processor ni ndogo utatumia biti ndogo. Processor nadhani tumeshajifunza na ambayo ni CPU. Kuja kwenye CPU na biti kwa pamoja ambayo tutajadili. Processor na CPU au CPU ndio ubongo wa kompyuta kama tulivyojadili katika moduli za nyuma, ambazo hii tumeshajadili tayari kwamba CPU ndio kama ni ubongo wa kompyuta ambao ndo unategemea kila kitu, ambao ndo unategemea. Kwa maana nyingine processor ndio inafanya kazi kila kitu katika kompyuta, kuanzia kupiga muziki, kuangalia picha, kujivinjari mitandaoni na kadhalika na kadhalika. Kompyuta kwa kutumia hesabu ya 0 na 1 ambayo tulijua tumesha tumesema biti kwamba inakuwa na biti 0 au 1. Kama tulivyoona katika biti, wengine huwa wanachanganya CPU ni lile jumba linalobeba kompyuta, kompyuta case. Ile sio ni CPU, ile ni kumbu tu la nje. Ndani ya processor kuna kitu inaitwa register au logic circuit. Nadhani register tumeshakuwa tumesoma kule, kuna sehemu ambazo za CPU kuna register, si kuna nini pale. Kwa hiyo register, sasa hizi register ndizo zinazosaidia katika kutunza data za ndani ya processor wakati processor ikiendelea na mahesabu ili kufanya shughuli fulani ya kompyuta. Kwa hivyo kuna ukubwa wa register katika mfumo wa processor ambao ni wa biti 10 na wa biti 62 sore na biti wa biti 62 ambao ni biti 62, na hivyo kwa biti 64. Kwa hiyo na biti 32 na biti 64, na ambao biti 64 inakuwa na biti 64 yenye biti. Kwa hiyo kinachofanyika ni tupate aina hizi mbili za processor na register zilizomo ndani yake. Kwa hiyo kuzingatia hizi processor ndizo tunaangalia zile register zilizomo ndani yake. Kwa hiyo unaona kabisa biti hapa kwa nani ya 64 processor inaipa uwezo kompyuta wa kufanya mambo makubwa, kwa sababu ina hifadhi kubwa katika ubongo wake CPU kulinganisha na biti 62. Kwa hiyo kompyuta ikiwa kubwa, maana yake kompyuta ikiwa kubwa inazingatia kwamba labda ni RAM, CPU yenyewe, vitu kama hivyo. Kwa mfano kompyuta yangu mimi nimeinstall biti 64. Nimeinstall biti 64 hapa. Taingia hapo, taingia kwa nani system properties. Taangalia hapa biti 64, nadhani hii hapa nimeinstall biti 64 kwa sababu nikiangalia RAM hapa ninatumia RAM 4, CPU hapa nadhani kama hivyo naona ziko mbili. Kwa hiyo CPU yangu ni kubwa, ambayo ni processor ni kubwa na RAM pia ni kubwa, ambayo system yake nimekuja nimeweka biti 62 operating. Kwa hiyo kila computer nayo kwa nimeweka, ni kila program nitakuwa nimeweka, nitakuwa nazingatia hizi biti mbili. Nadhani hapo umeona kabisa imesema based processor, kwamba imebase kwenye hiyo processor. Processor yangu ni kubwa. Hii ndio maana ya biti. Na hata ukiangalia hizi program ziko za biti za aina tofauti tofauti, labda uzione hapa. Sorry, ngoja niingie kwenye nani hapa jumba langu uzione. Ifunguke kwanza hapo, kwa sababu ni kuna vitu vyangu muhimu, ndio maana nimeweka usalama mkubwa ili mtu asijue kutumia kompyuta asije kaniharibia. Utakapoingia hapa utakutana na hizi. Ngoja nijaribu hapa nikuonyeshe baadhi. Kwa mfano nije hapa kwenye security, nije kwenye AVG. Kwenye AVG hapa nadhani mnaona hii ni biti 64 na hii hapa ni biti 62. Ukiona 86 ni biti 32 maana yake.
ukiona 86 ni biti 32 pia. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kompyuta yangu mimi ina install 64 kwa sababu kama kawaida ile base deposit nadhani kwa umeona ni 64 ambayo nilikuwa nimeonyeshea. Kwa hiyo mimi nita install program zenye hii 64, ila wewe kama list yako ni 64 32 uta install hii hapa ambayo sasa sana sana. Hii ndio maana ya bit. Kwa hiyo tunakuja tunaendelea. CPU na bit nadhani tumeshaangalia tayari hapa. Tunakuja tofauti kati ya bit 62 na bit 66. Mfumo endeshi wa Windows yenye bit 62 ilitengenezwa na kusapotiwa kiwango kikubwa cha RAM ambao tumeangalia pale, mi RAM ilikuwa ni 4 kubwa. Kwa hiyo kwa mfano wao ambao pia ile ya 62 ambao software yake kubwa kama AutoCAD, Photograph, Cinema na hii hapa na kadhalika. Kwa hiyo kumbe unaangalia kwamba hizi biti, kama RAM yako ikiwa ni kubwa unaweza weka biti 64, ukiwa RAM yako ndogo unaweka 32. Kiwango kidogo cha RAM kinachohitajika ni mfumo wa biti 62 kama nilivyokuwa nimezungumza hapo. Hii inafahamika. Kitu cha msingi unachotakiwa kufahamu ni kwamba biti 62 processor inafanya kazi vizuri tu katika kompyuta 64. Biti processor inautofurahia uzuri wa processor. Unachotakiwa kufanya ni kuweka biti 62 OC, pia software na driver zinahitajika kuwa za 62 ili kupata kasi nzuri. Maana driver tutakuwa tutajifunza mbele ya safari huko. Tatizo kubwa la biti 62 OC ni kwamba software nyingi zinagoma kufanya kazi na mfumo uendeshi huu kwa sababu ni mfumo ambao umekuwa developed muda si mrefu hapa. Sehemu ya kuzipata software ambazo tutakuwa install programu ama software zio na ni tutazipata kwa njia ya kudownload, kupakua ambayo ni kudownload kutoka mtandaoni. Hapa kuna software za bure, zingine pro ambazo ni za kuuzwa, kuna zingine zinaiko kwenye CD, kwenye DVD. Kwa hiyo software ziko za aina nyingi, utapata si maeneo nyingi si vyanzo vya software. Kwa hiyo kila software na program pia ina kazi zake. Ukiona program ya labda Microsoft au nani Word Office ina kazi yake. Ukiona shampoo burning pia na kazi yake. Kuna Windows Media Player na kazi yake. Kwa hiyo unapoweka hiyo program hizi zote, kuna pia kwenye hapa kwenye installation kuna aina mbili. Kuna installation ambazo zile ambazo zinakuwa ni automatic, kuna installation ambazo zinakuwa sio automatic. Yaani unapoweka zile tani software zako au unapoweka nani zako program zako, kuna program ambao utarani kupitia online. Mfano kama kuna Opera, Mozilla ambazo hizi ni browser, hizi lazima uconnect na internet kama hapa nilipo connect mimi, alafu ndio ufanye installation. Lakini kuna zingine ni offline ambazo utazinani tu zenyewe utafanya kazi. Kwenye uwekaji wa software kuna aina mbili za uwekaji ambao tulikuwa tumezungumzia, ni hizi hapo ambao kutoka kwenye mitandao hapo, kutoka kwenye nini ambayo iko online. Software zinatofautiana jinsi ya kuziweka. Kwa hiyo katika uwekaji wa software pia unatofautiana. Kuna baadhi ya mafaili kuna baadhi ya software hauwezi ukaziweka bila kuextract. Kwa mfano, uyagawanye mafaili yao, yani kuextract kuyagawanya. Extracting files. Utagunduaje hapa? Itakuwa kama mfumo wa faili la WinRAR. Hapa itabidi upakue WinRAR, kuinstall kisha ndo ufanye hiyo installation ya program. Nadhani faili za WinRAR hizi hapo unaziona, na tayari kuna tutorial tumeshaiweka ambayo inaelezea namna ya kuinstall WinRAR, namna ya, yani maana ya kuiweka WinRAR kwenye nani yako, na namna ku open yale mafaili ambayo yanatumia WinRAR. Tayari tumeshaweka hiyo software, utaangalia baada ya kupakua na kuiweka kuinstall kwenye kompyuta na kuzingatia bit window, basi double click au right click ibofya hapo ya WinRAR. Nadhani tayari tumeshaelekeza namna ya WinRAR jinsi ya kuinani hapa kuinstall hii WinRAR. Sasa namna kuinstall hii ni kama ni software moja hapo. Software unapokuwa na install kwenye hii keyboard yako, unaoona kuna left click na kuna right click. Kuna left click na right click. Sasa wewe utakachofanya kubofya, utabofya right click, itatokea option pale learn as au itatokea open. Utapiga okay kati ya open na run as. Sorry, ni click yenyewe. Utakuja open au run as. Kwa hiyo ishakuja run as. Una click pale inakuja open, itakuja baadaye itakwambia do you want to install these changes? Utakubali. Do you want to make these changes in your computer? Utakubali pale.
itaendelea. Kwa hiyo kwa vitendo namna yake tumeshaweka nani pale na tutorial huko chini itaelezea. Haya ni mafaili ya WinRAR kama tumesema hapo, uta open file, uta run as administrator, uta install yenyewe. Kwa utafuata hatua zinazofuata kwa maelezo tu pale. Hii ni hatua ya pili, uwekaji wa kufungua kwa tofauti, maelezo hapo juu nayo uta open kwa WinRAR, kisha mafaili yatakuja extracting. Baadaye itatokea run kwa kuuliza kubofya au kukubali. Kwa hiyo yenyewe uta open with WinRAR, baadaye itakuja ita extract mafaili afu ta ya run moja kwa moja. Umeshaelewa hapo? Kuweka program zile za zip, kuna hizi program zingine za zip file ambazo mfumo wa zip file ni kama huu hapa unapokuwa unaonekana. Kwa kuna baadhi ya program pia utazirani kwa njia ya zip file. Hizi ni kama file lakini nayo pia ni software moja hapo. Hii aina ya uwekaji ya mdio hutumia haswa kwa watumiaji wengi wa kompyuta. Aina hiyo hutuweka kama nani. Kwa kuna aina nyingine pia ambayo ni ya kawaida utakayotumia. Nadhani namna kuinstall tumeshaona. Tutaangalia, kuna video tayari imeshakuja, nadhani hapa nimeweka hiyo video iko kwenye hiyo channel yetu, tutaangalia program installation ya computer. Pia utaangalia. Lakini hapo tulichokuwa tunaangalia vitu vya kuzingatia, uzingatie biti ngapi, uzingatie nini, uzingatie nini, hiyo ndio vitu ambavyo vitakiwa vya kuzingatia. Asanteni kwa na karibuni kwa moduli mwingine inayokuwa inaendelea. Asanteni sana.